Kuna njia ya wazi kabisa kwa Gianni imeshafika. Jaribu kuweka ndani. Amepoteza timing na huko yule Emmanuel Ano. Hata hivyo mbavu kunesa sana mkanon. Gianni aliweka pasi moja muru wa kweli. Ice cream tamu. Chama anajaribu kuweka ndani huko. Goli. Wa Kampala, town wa Kampala ndani ya Dar es Salaam. John Boko. Haruna nakimbia kwa kasi kweli kweli katika umiliki wa boli sasa. Mtoto wa Gisenyi anapaka rangi kama kawaida. Haruna bado anainyunyiza ndani mbeki ya Tixen Daoud. Anautoa nje kona kwa Simba. Nyama na charuka kitafuta goli la kuongoza. Kona ya nne. Simba bado hawajapiga kona paka sasa. Nio na Chama kama kawaida yao. Anajisetia sasa. Nionzi manamwekia kratu stota Chama triple C. Jonas Mkude. Unanaswa na Chanongo. Simba wanaanza tena katika nafasi yao. Rasanyoni. The passing defu. Ni Okwi, hapana. Ni mashabiki, hapana. Ni nani? Kado anashanga nani kalamba sukari? Ni John Rafa Iboko. Papa. Bao la 15 la msimu. Bao la kwanza la Simba katika mechi. Wanaanza kutafuna kiporo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Strike ambaye anamshangaza Issa Rashid Baba Ubaya. Haelewi atazame wapi, haelewi afanye nini. Wakati Mr. Mkibwa Shaban Musa ndio anashangaa. MK14 nguvu ya mamba kumai. Akamwekea John Rafael Bok. Unajua hili? Unajua hili? John Bok anafikisha bao la 113 katika maisha yake yote ya kucheza soka. Wow, what a strike. Nani alikwambia mua ulizamisha meli? Labda sio Simba. Nyama na kula mua. Chama Kratus Mamba Lusaka anafanya mambo yawe 2-0. 2-0. Taki, usinigusa mimi kado. Akaogelea tuchwa. Oki akagusa one touch. Mpira ule ukasera reka kuingia ndani. Mtibwa umetii amri ya